katikati mwa jiji la Nairobi, kaunti ya Nairobi, ambapo wenyeji wa eneo hili na wapiga kura 1118 wanapata nafasi ya kufika pale debeni kuamua ni nani atakayekuwa mwakilishi wao katika bunge la 12 kufuatia kifo cha Kenokoth ambaye alikuwa mbunge wa eneo hilo kutokana na saratani. Na hivyo basi baada ya pilka pilka za siku nyingi tu, kampeni ambazo zilichacha moto, basi leo ni nafasi ya wenyeji wa Kibra kutoa sauti yao. Na watatoa sauti yao, mtazamaji, manake tunaungana moja kwa moja na mwanahabari Bi Chemitai Green akiwa nyuma. Aha, ndio huyu nilikuwa namtafuta huku. Chemitai, sijui hali vipi kule na sijui kama umepata watu ambao wanapiga kura. Tumesikia wanasiasa wakizungumza. Sasa sijui kama una wananchi ambao wana nafasi na sauti za kusema yanayojiri na wangependa kuona nini mwisho wa siku. Gashuri na Nunu, vile mmesema, tumeweza kuona viongozi kadhaa wa kisiasa kutoka mirengo tofauti wakifika hapa kuangalia hali ilivyo, na wengi wao wamesema wameridhishwa na jinsi zoezi nzima la uchaguzi huu mdogo wa eneo bunge la Kibra umeendelea, isipokuwa zile incidents kidogo tumeona kuwa kumekuwa na watu wachache ambao wameweza kukamatwa na polisi kwa shutuma za kutoa hongo kwa wale wanapiga kura ili wapigie mtu fulani. Tumeweza kuona pia wanasiasa hao wakifika hapa kuomba watu waendelee kuja na kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Foleni kutoka asubuhi zimepungua kiasi. Asubuhi watu walikuwa wengi, saa 11:30 wengi walikuwa wameshafika katika maeneo ya kupiga kura wakijitokeza kupiga kura hizo, lakini tangu tuseme saa 1 imepita hivi, tumeweza kuona kuwa foleni imepungua na watu wamekuwa wachache kidogo. Kidogo tuzungumze na wenyeji hapa tujue, wewe ni mwenyeji hapa Kibra, umeweza kupiga kura, na ikiwa hujapiga ni nini imekuwa shida? Mwalimu mwenyewe, nimefika asubuhi na mapema kwa ajili ya kupiga kura. Na tafadhali jitambulishe jina kwanza. Kwa majina ni Shadrack Haimbandati. Nilifika asubuhi na mapema ni kwa ajili ya kusajili mbunge ninayemtaka, na nilipata kwamba watu walikuwa wengi, lakini hakukuwa na utata wowote, ni kwa ajili ya kupiga kura. Ungesaidiwa kwa urahisi, kisha uambiwe pale ambapo unaenda kupiga kura na upige kura yako vikamilifu. Tumeweza kuona kuwa kuna visa ambavyo tumeona wanasiasa kadhaa magari yao yameweza kutupiwa mawe. Tumeona kidogo kidogo kumekuwa na shida kidogo. Umeweza kuona kushuhudia visa kama hivyo? Okay, wanasiasa wengi wamefika hapa ambao wanaongoza na wale ambao walitoka katika uongozi, ni kwa ajili ya kuangalia jinsi kura inavyoendelea, na kuna wale kweli wamepigwa, kuna wale wamefukuzwa, na hiyo yote tumeshuhudia. Lakini sisi kusema kweli, tunataka amani na tupige kura yetu kwa njia ya amani na umoja, kwa sababu hatutaki vurugu yoyote, tunataka tuwe kwa umoja. Ulipopiga kura ilikuchukua takriban dakika ngapi ama sekunde ngapi kuweza kuangalia kwa jina lako liko kwa register na kupiga kura? Wacha niseme IEBC walijipanga vizuri, kwa sababu unapofika hivi unapatana kitambulisho, kisha unaangaliliwa jina, na ukishaangaliliwa jina unaambiwa enda katika sehemu fulani utapiga kura yako. Asante sana. Kidogo tuzungumze na mwanadada huyu tujue, jitambulishe kwa majina na utueleze umeweza kupiga kura na shughuli hii imekuwaje. Kwa majina naitwa Selino Punga. Nimepiga kurangu pale line 7 MCA, na shughuli huko ilikuwa swafi, sijiona shida yoyote, na ninashukuru na ninapongeza watu wa Kibra kwa amani. Asante. Kidogo pia tuendelee kusikiza kutoka kwa wenyeji hapa eneo hili la Mashimoni. Tutambulishe majina yako na shughuli hii ya uchaguzi mdogo wa Kibra imeendelea vipi? Kwa majina naitwa Barasa Albert. Shughuli nzima imekuwa nzuri, ingawa kumekuwa na changamoto tangia asubuhi, lakini yote kumi tunasema kuwa wana Kibra tunataka amani. IEBC imejipanga, unapoingia katika chumba cha kupiga kura bila wasiwasi, jina lako unapeana, tukitambulisho litapatikana, likipatikana unashughulikiwa kwa haraka. Kwa hivyo kila mgombea wa kiti chake ajienzi na keti mahali popote alipo, akitarajia kitakachotokea kutokana na kura zitakazopigwa. Tunaamini kuwa kila mmoja atapigiwa kura kulingana na sera zake, kwa sababu wana Kibra tunataka sera ambazo zitadumishwa na maendeleo yaendelezwe, na marehemu bwana Kenokoth popote alipo afurahi kazi yake inapoendeleza. Asante sana. Mwisho kidogo pia tupate kwa jana huyu
tueleze majina yako na umepiga kura, kama umepiga na umeona shughuli hii ya uchaguzi umeendelea vipi? Kulingana na shughuli ya uchaguzi iko sawa kabisa, kufikia saa hizi hakuna vurugu yote imetokea na kuna amani kabisa. Tunaomba itamalizika vizuri hata kuhesabu matokeo itakuwa sawa. Yeah. Asante sana. Lulu Gashuri, mmeweza kusikia maoni hayo kutoka wenyeji wa eneo hili la Kibra. Tuko katika Mashimoni na kuna polling station ya Mashimoni Squatters iko eneo hili. Leo tumeweza kushuhudia visa vingi katika station hiyo ya kupiga kura. Tumeweza kuona kuwa kuna jamaa mmoja aliweza kushikwa na polisi kwa tuhuma za kutoa hongo kwa wale wanaopiga kura, kutaka kuwashawishi wapige kura mtu fulani. Tumeweza kuona pia polisi wengi wameweza kuletwa katika eneo hili baada ya tukio hilo. Pia pale juu ukiweza kuona kwa picha ambazo tunaonyesha, eneo lile pale juu linaloonekana kwa picha hizi ni pale ambapo aliyekuwa seneta wa Kakamega Bonnie Khalwale aliweza kupata vurugu kidogo. Tuliona jiwe ametupiliwa jiwe na wale ambao waliona kuwa hafai kuwa eneo hilo. Basi haya ni matukio ambayo yameweza kushuhudiwa sehemu tofauti hapa Kibra, ambapo wenyeji wamekuwa wakiendelea na shughuli ya kupigia kura na kuchagua yule ambaye wanaona ni kama anafaa kuchukua kiti baada ya kifo cha Ken Okoth ambaye aliaga Julai mwaka huu baada ya kuugua ugonjwa wa saratani kwa muda mrefu. Tutaweza kuwajulisha zaidi yale yanayojiri katika eneo hili la Kibra tukiweza kuzuru polling stations zingine ambazo wenyeji wamekuwa wakisubiri pia kupiga kura. Na mwisho kidogo tusikize tu kwa mwenzangu hapa, jitambulishe majina yako, wewe ni nini katika eneo hili la Mashimoni na shughuli ya uchaguzi kwako imekuwa vipi? Kwa majina naitwa Calvin Sandere. Mimi ni mpiga kura pale Mashimoni polling station. Tumetoka hapo, mashughuli ziko sawa. Kuna hali ya juu ya usalama, kila kitu iko sawa na tuna imani kwamba ikifika ile wakati ambao utafika, kiongozi atapatikana by saa 9. Na wewe dada, tafadhali jitambulisha na utueleze pia maoni yako. Nimeona ni kama uko na maoni. Hata pia mimi naitwa Sara Weswa, nami nimepiga kura kule Makina. Huko pia usalama imekuwa sawa. Nimeona kila mahali, kila pahali ambapo ninapita, nimeona kwamba usalama imeimarishwa. Chenye naomba tu wapigaji kura wote katika huu mtaa wetu wa Kibra, tafadhali tudumishe amani kila popote ambapo tunaenda. Tudumishe amani kwa sababu amani ndio chanzo ya kuleta uboraji wa kila kitu katika kitongoji chetu. Asante sana. Gashuri, nitaweza kurejesha studio kidogo ili tuweze kujipanga kwa taarifa kuu, tuweze kupata maoni zaidi kutoka kwa wananchi na pia kutoka viongozi ambao watakuwa wamefika hapa, wale ambao wanapiga kura na pia wale ambao ni maejenti wa wale ambao wanawania viti hivi, tukikumbuka kuwa ni watu 24 ambao wanawania kiti cha ubunge cha eneo bunge la Kibra. Kwako Lulu na Gashuri. Ni kidogo Chemutai, kabla haujaondoka, hebu niulizie hao wenyeji wa Kibra ambao uko nao hapo, yule ambaye atachaguliwa pasina kutaja jina la mgombea yeyote, wangetaka mambo gani ayazingatie, ayape kipaumbele atakapofika bunge? Ni mambo yepi matatu ya kwanza ambayo wangetaka mbunge wao mpya atakayechaguliwa leo ayape umuhimu mkubwa zaidi? Kwanza tujitambulishe majina yako, njoo hapa. Jitambulishe majina yako na tueleze yule ambaye atachaguliwa kama mbunge wa Kibra. Ni mambo, bila kutaja jina la mtu huyo, ni mambo gani matatu ya kwanza ungetaka mbunge huyo kuzingatia ili kuboresha maisha ya wenyeji wa eneo bunge la Kibra? Okay, kwanza na kabisa, I'm called Kenneth Odhiambo, I'm a resident of Kibra. As I speak right now, I've just voted at Line Saba and I've just walking around. I would like to elect a leader who can see the lives of youths like me, women empowerment, and entire Kibra as a whole. We need someone who can go there and submit our grievances so that we can take this Kibra to the next level where our late Honorable Kenneth Odhiambo Okoth left it. Without sympathy votes, we want a true election without bias. We need someone who will present us. We don't need someone who doesn't even know how to talk, but somebody whom we have stayed with us here. All in all, I don't have
much to say, but let us wait the good result in the name of Jesus. Na wewe tafadhali njoo hapa tueleze yule ambaye atachaguliwa kama mbunge wa Kibra ni mambo gani ambayo unataka azingatie. Okay, first of all, I'm David Owino. I'm a resident of Kibra and I'm an electorate at Kibra. Okay, so first of all, the three things I would like the MP elect to nini kuzingatia. First of all, education. The former MP who succumbed to death, succumbed to cancer earlier on this year, he major on education. So I would like the incoming MP to major on education. Secondly, I would like him to concentrate much on youth, since most youth in Kibra here are not employed. Then also housing and sanitation in overall. Okay, so that's what I would like the MP to concentrate on. Asante sana, thank you. Kidogo tupate maoni ya mwisho kutoka mwenzangu hapa, njoo simame hapa tueleze yule ambaye atachaguliwa kama mbunge wa Kibra baada ya uchaguzi wa leo, ni mambo gani ambayo unataka mtu huyo kuzingatia ili kuboresha maisha yako, maisha ya familia yako na pia wenyeji wa Kibra kwa jumla? Okay, sawa. Ya kwanza mimi naitwa Ken Jakababa, vile unanijua hapo kwa kijiji. Mimi ni mpiga kura wa YMCA Kibera. Kitu ya kwanza mwenye ataingia pale, tunataka endeleze ile vile mwenye alikuwa hapo MP, ile maoni alikuwa anaendelea nayo, maendeleo iendelee. Wamama wako hapa hawana kazi, vijana wako hapa hawana kazi. Haya, mashule zinafaa bado ziongezwe plus maintenance iwe. Maji shida, stima ni shida. Sasa hii kijiji hata haina stima. Na tunaishi tu kwa imani ya Mungu. Na hatutaki vita. Tunataka tu by the end of the day tupate yule candidate wetu, kura ya haki, story ya bribery hatutaki. Kama tutashindwa sawa. Kama yule mwingine pia atakuwa ameshinda tutakubali. Lakini by the end of the day we are all Kenyans na lazima tupendane. Asante. Na mwisho tupate kutoka kwa mama. Maoni yako ni yule ambaye atachaguliwa, mambo gani unataka aweze kuzingatia na kuipa kipaumbele katika utendakazi wake? Okay, asante sana. Mimi naitwa Doreen. Sisi mwenye atachaguliwa, huyo ndio tutajua Mungu alishamchagua hata kitambo. Kenye tunataka afanye ni aendelee venye hayati alikuwa amepanga mpango zake, kuendelesha masomo kwa watoto, kusaidia mambo ya CDF, mitaro venye NYS waliwacha nusu nusu, naendelea venye mwenzetu hayati aliendelea. Asante. Gashuri, umeweza kusikia maoni hayo mwenyewe kwa kizungu na pia kwa Kiswahili. Wenyeji wanasema maono ya Ken Okoa ambaye sasa ni marehemu yaweze kupewa kipaumbele katika utendakazi wa yule ambaye atachukua kiti hichi baada ya uchaguzi huu mdogo. Tutaweza kujuza zaidi. Natumai kufikia hapo nimeweza kukupa yale ulikuwa umehitaji. Bila shaka, asante sana dada Chemutai going pale na wenyeji wa Kibra. Na umesikia ni watu ambao wanaelewa sana yale mambo ambayo wanataka. Na by the way, mara nyingi isipokuwa ni tunawapa kipaumbele wanasiasa kuzungumza kwa niaba ya watu, unaona watu wakipewa nafasi ya kujisemea wanajua yale mambo ambayo wanataka. Wamezungumzia sana masala ya elimu na Jakababa nimempenda sana, nasema baada ya yote haya tuwe na amani. Bila shaka.